Tukilimaliza hili, endapo mechi mbili za kiporo za Simba kishinde ili alingane na Azam na Simba, akishinda hizo mechi Simba zote mbili bado hawezi kuwa juu ya Azam. Anakuwa alama moja nyuma ya Azam, na mwenendo wa ligi inavyoenda na wana mechi wao kwa wao, nafasi ya Simba kwenda ligi ya mabingwa Afrika ni finyu kiasi gani, ama ni rahisi punda kupenya kwenye tundu la sindano kuliko Simba kushiriki kimataifa kwa maana ligi ya mabingwa Afrika? Of course inazidi kuwa ngumu. Inazidi kuwa ngumu kwa Simba, na ngumu huo unatokana na ukweli kwamba kwa sasa hujui Simba mechi inayofuata atashinda wapi. Hiyo ni shida kubwa sana. Sawa, and of course mechi ni nyingi. Hawezi kumqualify Azam kwamba tayari nafasi ya pili ni ya kwake, sio? Lakini the problem ni kwamba haujui mechi ijayo atashinda kwa Simba nani, atashinda wapi na ni dhidi ya nani. Na of course ukizungumza maneno haya tena unazungumza kuihusu Simba, unaweza kuwa na disappointment namna ambavyo imekuwa ni kubwa. Mabao mepesi sana Simba wanaruhusu, imekuwa ni timu nyepesi kucheza nayo. Pale tumezungumza kwamba sasa hivi kila timu wanatamani kukutana na Simba. Yaani sababu inafikika haijalishi kwenye msimamo wewe unashika nafasi ya ngapi. Unaona wewe sasa hivi kuna wengine wanachungulia hivi, mimi na Simba tushamalizana kweli? Yaani Tabora, JKT, Mashujaa ambao wako chini wanatamani baki Simba sasa hivi anaweza akakusaidia. Akupa alama fulani hivi zikusogeze. Wewe unachungulia si tushamalizana kweli na Simba? Sio, unaelewa? So Simba anamtamanisha kila mtu. Katika hali hii mimi nitawalaumu mno Azam msimu kama watamaliza nje ya top 2. Ishia katika hali kama hii mimi nitawalaumu mno Azam kama watamaliza nje ya top 2, kwa sababu nafasi ipo. Sio, unaelewa? Nafasi ipo kwa sasa, wanaongoza kwa point, sio? Na hata Simba akishinda mechi zake za kiporo bado Azam anakuwa wa pili. Anakuwa wa pili, sio? Wana mazingira yote mazuri Azam msimu huu. Na mechi wao kwa wao. Na kuna mechi yao kwa kutanisha. So wana mazingira yote mazuri ya kuweza kumaliza juu ya Simba msimu huu.